So guys, we are in Kitengela. That's the situation here. It's so peaceful in Kitengela. Everything is normal. Biashara ziko open. Security iko kila mahali. Unasema Subaru ndio mingi. Hapa Kitengela? Eh. Subaru. Eh. Ni mingi unaona Subaru mpya lakini number plate KZ. KDJ. KZ ni mingi. KD. Yeah, it's peaceful, guys. Normal. What on a mind they are things. Nyaje. Celebrate. Wazi. Naona kuko peaceful. Tunaambia watu wache kusafa na tribal superiority. Wache kufanya nini? Watu wache kusafa na tribal superiority. Eh. Watu wache kusafa na classism. Eh. Na watu wache kusafa na racism. Ndio hiyo. Wote wera tukashughulike. Si ndio hiyo? Kenya... Ni ubare ama ni round tu yako? Ni round inaendea watu hii tusoda hapa hivi. Oh. Either way hii yangu nilianza kutafuta nayo wakati nilikuwa nafanya kazi za taku. Oh. Nilikuwa nadhora mataka taka mta. Eh. Nafuga manguruwe. Eh. Sasa ndio huyu mimi hapa. Wazi. Mambo so, ya God na BD, si ndio? Eh. Wazi. Naambia sejo wa kipis tu. Sini ma bro. Kitengela sunaona kuko peaceful fresh. Kitengela kumetulia si hatuna maneno. Eh manzi. Eh. Wazi. Sasa. Pamoja manzi. Walitafute TikTok acha tu made live. Si ndio hiyo? Eh, waone ile tunawaambia. Haya wazi. Biashara imekuwa aje leo? Biashara ni mbaya sana, hata uchumi. Uchumi ni mbaya sana. Na leo vile kulikuwa na ilikuwa imesemekana kuna maandamano, mambo imekuwa namna gani? Ah, mambo imetulia, hakuna maandamano. Magarau ndio wengi. Unajua magarau akiwa wengi biashara haifanyiki, ju watu wanaofia. Yeah. Na hali upande wa biashara iko namna vipi? Like leo umetengeneza pesa kama kawaida tu vile unaona kawaida. Hakuna kutengeneza pesa ju watu watokelezei. Ju watu wanaofia huenda chochote kinaweza kutokea. Maana walitangaza maandamano ni kutoka Wednesday hadi Friday. So watu wamehofia sana wachatokelezea kwa wingi. Hata ukiangalia hapa hivi watu wanakuanga wengi lakini watu sahi ni wachache sana. Yeah. Kama leo tuseme siku ya kawaida ikuwa mzuri, wewe unatengeneza pesa kama ngapi? Ah, sasa hiyo unajua hiyo akieleweki. Maana za hii maisha ilipatilika. Ni kupatisha tu ile yenye utapata tu ndio uende nayo. Yeah, siwezi sema kinafsi ati natengeneza anga zao. Hakuna pesa yenye natengeneza anga. Kitu ungependa kuambia viongozi wote wakiwa wawili ungewaambia nini? Mimi nataka kuambia viongozi waache mambo na vita. Hiyo mambo na vita ya kutishiana hiyo haiwezi saidia. Wakae pamoja waongee, wajue vile tutawatashika Kenya, uchumi endelee vizuri. Maana vita haiwezi saidia. Ikivita ikiendelea mwananchi wa chini ndio ataendelea kuumia. Na sisi wananchi hii mambo na kuandamana, kwa sisi sema ati maandamano ni mbaya. Maandamano iko kwa constitution. Lakini ukiandamana na wewe pia jiangalie. Bali penye unaandamana mbaya umeacha chakula. Asante sana, tumeshukuru. Huyo ni mwana boda boda ameweza kuongea pale akasema kwamba biashara imeharibika leo kabisa. Si kama kawaida vile inavyofaa, lakini tutakuwa natembea, lakini watu tayari washafungua biashara zao, business inaendelea poa sana, kila kitu iko shwari. Kuna mama pia wenye wanafanya biashara nakuaje? Tuko poa. Leo biashara iko vipi? Biashara iko shwari, tunashukuru Mungu. Leo kujatokea mambo yote ambayo hataki hata maandamano tukiwa na biashara tunaumia. Biashara iko chini na ukiongeza maandamano maisha itakuwa ngumu sana. So tutaki maandamano kwa jiado, tuko na amani, tunataka tuwe na amani, tufanye kazi. Asante sana. Na mko na murasta hapa. Wewe pia unafanya biashara hapa? Leo kuna mna gani ama kulipitia kulingana na zile siku zingine zinakonga za kawaida, leo iko aje? Leo atakaa kwa chini. Wala kukua sawa. Kumetudia. Hakuna vijana wote wamejitokeza kwanza. Hakuna mwenye amejitokeza kwa sai. Wala wakukuja wa wiki jana, leo hawana nafasi. Serikali imeshika doria na hatuwataki Kitengela tena. Kwa hivyo wiki jana ilikuwa ni watu walikuwa wamekuja. Ni wageni. Walikuwa wageni. Kuna wageni. Hatukuwa wana Kitengela. Sisi wana Kitengela tunapenda amani, tulee watoto. Yeah. Asante sana. Tunaomba hivyo. Mambo iko shwari. Hao ni Wakenya ambao wako biashara zao, wanafanya biashara. Wanasema kwamba hawataki kabisa maandamano. Maandamano kipotelee mbali, lakini biashara ziko vizuri sana. Hakuna kitu ambacho kinaofua kuwa vibaya. Watu wanaendelea na biashara zao vizuri.
na wanasema hawahitaji maandamano kabisa. Asante sana. Enda pale subscribe do anytime. Tukua na note, tukua na video yote wewe unafikiwa na notification because what not video to update each and every day. Hiyo ndo hali ilivyo upande wa Kitengela. Situation in Kitengela right now. Biashara zinaendelea fiti. Everything is okay. Kila kitu iko poa kabisa, biashara zinaendelea poa. Magari zinaendelea fiti. Maduka zimefunguliwa sasa hivi, tuko India Eastmart, kila kitu iko salama. Magari zinapita tu kama kawaida, kuonekana kama kuna. Na hali imekuwa hivi kutangia asubuhi mpaka sasa hivi. Hakuna mbwembwe zozote. Watu wako biashara, wasewa pikipiki wako biashara kabisa kama kawaida. Unaona wasewa mkokoteni huko biashara kama kawaida. Hakuna kitu chochote ambacho watu wanaofia. Wasewa Kitengela kama wameamua. Yaje?